taarifa hizi za darubini. Naibu Rais Rigathi Gachagua amewasili jijini Luanda, Angola kuhudhuria mkutano wa viongozi wa nchi na serikali wanachama wa shirika la mataifa ya Afrika, Caribbean na Pacific. Wakati wa mkutano huo wa siku nne, Naibu Rais anatarajiwa kutoa hotuba muhimu ya kuangazia hatua zilizopigwa wakati wa kipindi cha miaka miwili ambapo Kenya imeshikilia uongozi kabla ya kukabidhi urais wa shirika hilo. Wakati wa mkutano wa kumi kwa niaba ya Rais Dr. William Ruto.